Movie inaanza na huyu mchizi anaitwa Peter. Sasa leo kuna mdada fulani amegonga nyumbani kwake. Mchizi kaenda kumfungulia. Peter kamuuliza kwamba wewe ni nani? Mr. Peter Ejo. Ya, ndio mimi. Lakini sijakufahamu wewe ni nani kwa sababu sijategemea mgeni yoyote leo nyumbani kwangu. Kwa hiyo wewe unamfungulia mlango mtu ambaye umfahamu? Nimekufungulia kwa sababu umekuja kugonga mlango na kwa kuwa mimi ni mtu mstaarabu nikakukaribisha, lakini sijakufahamu vizuri. Hata hivyo kazi zangu mimi huwa nafanyia nyumbani. Kwa hiyo huenda labda ni mteja. Yule dada anasema kwamba aliyenileta hapa ni Verona. Ameniambia wewe ni mwanaume mzuri sana, unavutia na una ladha ya kitofauti, kwa hiyo nimekuja kuhakikisha kama una ladha hiyo kweli. Unataka kuhakikisha nini? Hem, tusizunguke sana. Twende ukanipe hiyo ladha basi. Yule dada akamshika mkono ili ampeleke mshikaji akamzagamue. Mchizi anasema kwamba msubiri kwanza. Una uhakika na hichi ambacho unakitaka? Kwa sababu wenzako huwa wakija hapa wanaishia kunikimbia tu. Hemu usinijaribu. Nimesha kuambia kwamba mimi ni mwanamke wa tofauti sana. Twende ukanionyeshe ladha ulionayo. Wakawa wanaenda. Yule dada akamweka na kofi la makalio. Kisha washikaji wakaenda kukinukisha. Huko upande wa pili hapa ni mtaani. Tunamwona mwanadada fulani hivi anaitwa Linda. Kiufupi huyu ni tomboy, yani anapigo za kiume kichizi. Kuna mchizi akamuona, akamwambia kwamba Akpan, unataka unikimbie? Sasa kwa nini mimi nikukimbie? Mimi sijataka kukukimbia. Japo naogopa kidogo, ila sijataka kukimbia. Simu niliyokupatia unitengenezee iko wapi? Lakini si nimeshakwambia kila kitu ambacho kimetokea. Ile simu iliibiwa. Hivyo una akili kweli? Naona unijui vizuri wewe. Nakwambia Akpan, naomba simu yangu. Usinifanye kama mimi mtoto mdogo hapa. Sasa unanishika nini? Unataka kuniaibisha hapa mtaani? Sio kukuaibisha tu. Yaani nitakuburuza hapa sekunde mbili mimi. Hakuna mtu ambaye anaweza kumchezea Linda. Mimi ndiye Linda kiongozi hapa. Azikupita hata dakika mbili, Linda kaanza kumchezeshia kichapo ule mshikaji. Ni alimpiga sio poa. Yaani yeye anapiga gadi wanaume. Huko upande wa pili tukaonesha washikaji baada ya kukinukisha sasa. Dada alipelekewa moto, sio poa. Anamwambia kwamba kwa ulivyonipelekea moto hivyo, naomba unilipe. Nikulipe ili weje? Nimekuita kwani mimi hapa? Si umejileta wewe mwenyewe? Hata kama nimejileta mimi mwenyewe, lakini sio kwa kunikomoa hivyo. Naomba unilipe. Wewe ni mtu gani wewe? Hivi wewe ni mtu kweli wewe? Mtu unapeleka moto kama vile una mapepo. Wewe si ndio ulikuwa unajipa sifa nyingi, unajisema kwamba wewe ni mwanamke wa tofauti. Unayaweza na nini? Haya sasa. Wewe kaka, mimi sitokuelewa kabisa. Haiwezekani unipelekee moto hivyo bure. Naomba unilipe pesa yangu. Mshikaji akaona huyu dada anamletea pigo nyeusi hapa. Ikabidi amtoe nyumbani kwake kwa nguvu tu. Nataka nikukumbushe wewe mtumiaji wa Halotel kwamba hatuzimi data kwa matumizi ya internet na bando nafuu. Tupo na Don Bundles ambaye anakuletea bando kwa bei rafiki kabisa ili uweze kuokoa gharama zako katika matumizi ya bando. Gharama ya package ni kama unavyoona kwenye screen yako, ambapo GB 10 utapata kwa 9500, GB 13 utapata kwa 12000, GB 15 kwa 14000 na kuendelea. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0616807602. Don Bundles, hatuzimi data. Huku upande mwingine kuna dogo akakimbia kwa anti yake. Anamwambia kwamba Aunti Vero, dada Linda anapigana huko mtaani. Anapigana tena. Ndio anti kutoka mbio kuja kuamua ugomvi wa binti yake huko mtaani. Anti akamchukua Linda paka nyumbani. Akamwambia kwamba Linda, kaa chini hapo kwanza. Ni kitu gani kimekufanya mpaka ukaanza kupigana na wanaume huko mtaani? Anti alibana alitaka kuchukua simu yangu. Ongea taratibu basi. Ni kitu gani kimekufanya mpaka ukaanza kupigana na wewe mwanaume? Wewe ni mwanamke lakini pia ni binti msomi. Una elimu. Nataka uniambie kwa nini umepigana mtaani? Sasa iko hivi, nilimpatia simu yangu ili aweze kuirekebisha. Lakini baada ya muda nikaenda kuifuata, ananiambia eti haioni na akawa ananikwepa mara kadhaa. Ulijaribu kuongea naye taratibu ili aweze kukuambia simu yako imeenda wapi? Nimejaribu mara kadhaa lakini alikuwa ananiepuka tu. Kwa hiyo kaona njia sahihi ni kuanza kupigana naye mtaani. Mimi nilitaka nimfundishe somo tu kwamba Linda kiongozi hapa hatakiwi kuchezewa hata kidogo. Kwanza hata pale wewe ndio umemwokoa. Yaani nikikutana naye mara nyingine nitamtoa yale macho. Linda, jishike kifuani kwako. Linda akajishika. Unasikiaje? Nasikia ni palaini. Sasa unatakiwa ujue kwamba wewe ni mwanamke na sio mwanaume, na mwanamke hafai kupigana huko ovyo. Nina uhakika hata wazazi wako huko makaburini wanajisikia vibaya sana kwa hicho ambacho unakifanya. Sasa anti yote ametokea wapi? Kwani kulikuwa kuna ulazima wa kuanza kuwajumuisha wazazi wangu kwenye hili? Sasa iko hivi, Linda wazazi wake wote walishafariki na huyu mama hapa ni anti yake ambaye amemlea tangu akiwa mtoto mdogo sana. Baadaye kidogo Aunti Vero akachukua simu na kumpigia mdada anayeitwa Stella. Akamwambia kwamba anahitaji msaada wake. Baadaye kidogo Stella akafika. Huyu ni rafiki yake Linda, lakini kwa sasa yeye anaishi nje ya mji kidogo. Stella akamwambia Linda kwamba hivi unaonaje kama utanifuata huko mjini mimi ninapoishi? Mjini? Na kwa nini nije huko? Ukizingatia sina kazi yoyote ya kufanya. Kwa hiyo ni kwa nini nije huko? Achana na haya mambo ya kazi. Uwe twende tu. Kila kitu kitajulikana huko. Stella, mbona sikuelewi? Haya mambo yote yanamaanisha nini? Kuwa muwazi.
Stella anasema kwamba ana rafiki yake huko mjini ambaye anahitaji msaidizi. Na Stella ameona kwamba Linda anaiweza hiyo kazi ya usaidizi. Anasema kwamba mshikaji ameweka kibunda kikubwa sana, atamlipa pesa nyingi mno. Auntie Vero ndo amekupigia simu, si ndio? Hapana, sio hivyo. Kwa hiyo Auntie Vero amekupigia simu wewe uliyefanikiwa kimaisha ili uje unisaidie mimi ambaye sijafanikiwa kwa chochote. Stella anasema kwamba mimi sijakwambia ili kwa nia mbaya. Wewe ni rafiki yangu, kwa hiyo nataka tu tusaidiane. Linda akagoma katu kwenda mjini. Ila baadaye aunti yake akamuita pembeni. Akamwambia kwamba ninafanya haya yote kwa ajili yako, sio kwa ajili yangu. Ni kwa sababu nakupenda kama mwanangu. Kwa hiyo kubali tu uende huko mjini. Aunti akafanikiwa kumshawishi Linda mpaka akakubali kwenda mjini. Basi Stella akampeleka Linda mpaka nyumbani kwa Peter. Kisha akaanza utambulisho sasa. Anasema kwamba Linda, huyu anaitwa Peter, ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Anafanya biashara za mtandaoni, anatengeneza website. Nafurahi kukutana na wewe saa. Ukiniita Peter tu inatosha bwana. Sasa Peter akaanza kumuelezea Linda majukumu ambayo atakuwa anayafanya sasa. Kifupi Linda atakuwa kama secretary wa mchizi. Anamwambia kwamba utatakiwa kupanga ratiba zangu za vikao, kupanga miadi yangu ambayo natakiwa nikutane na watu mbalimbali na vitu vingine vidogo tu. Lakini pia utafanya kazi hapa kwa sababu tunafanyia kazi nyumbani. Linda akauliza kwamba hivyo vitu vingine vidogo ni vipi? Ni vitu vya kawaida tu vya hapa na pale. Wewe wala hata usijali. Basi siku ya pili Linda akarudi tena kwa mchizi. Leo ndo alikuwa anaenda kusainishana mikataba ya kazi sasa. Mchizi anasema kwamba kama nilivyokuambia, utakuwa msaidizi wangu binafsi. Utakuwa unapanga vikao vyangu, utakuwa unapanga miadi yangu na kufanya vitu vingine vidogo hapa nyumbani. Hebu tuiweke wazi hiyo saa. Vitu vingine vidogo ni kama vipi? Unamaanisha kupika, kufua na kufanya usafi? Ndio, ni vitu kama hivyo. Na mshahara wako utakuwa na 300, lakini pia nitakuongezea na 200 kama bonus. Linda kastuka kinoma. Kilichomfanya Linda ashangae kwa sababu ile pesa ni nyingi mno. Hajawahi kushika hata pesa kama hiyo. Mchizi akasema usijali, mimi nitakulipa tu hiyo pesa. Ninaamini tutafanya kazi vizuri. Basi mchizi akampatia Linda mikataba. Kwa furaha Linda ambayo alikuwa nayo, hakutaka hata kusoma kwenye mkataba wameandika nini. Yeye akawa anasaini tu. Basi mchizi akawa anamuonesha Linda mazingira ya nyumba yake, akampeleka jikoni, akampeleka ofisini kwake. Kama nilivyokuambia, mchizi anafanyia kazi nyumbani. Kwa hiyo hata ofisi ipo nyumbani. Ndiko ambako utakuwa unalala. Hichi kitakuwa chumba chako kuanzia leo. Linda akawa anafurahia mno. Hajazoea maisha kama haya. Akawa anajisemea mwenyewe kwamba hatimaye leo na mimi nina TV kwenye chumba changu. Akafurahi kishenzi. Basi Linda akaanza kazi yake, ambapo kama unakumbuka, swala la kupika na lenyewe ni jukumu lake. Akawa anamwandalia mshikaji kifungua kinywa pale. Mshikaji alivyoshuka hivi chini, akamwona Linda amependeza sana. Akamwambia kwamba mbona umevaa kama unataka kutoka? Linda anasema kwamba mimi ni sekretari wako, kwa hiyo natakiwa kuvaa kama sekretari aliyepo kazini muda wote. Kama umeamua hivyo basi hamna shida. Mshikaji akakaa zake pale ili apate kifungua kinywa. Basi kazi ikaendelea, ambapo mchizi akaingia ofisini kwake, akawa anapiga kazi na mara nyingine anampigia Linda, anampa maelekezo ya kufanya. Linda naye akaendelea kufanya kazi kwa bidii sana. Sasa kuna watu walikuwa wanadaiwa na hii kampuni inayomilikiwa na Peter. Linda akawa anawafokea wale washikaji kichizi, anawaambia kwamba nataka kufikia jioni muwe mmeshalipa hiyo pesa, la sivyo nitawafuata mimi mwenyewe huko niwaoneshe Linda kiongozi jinsi alivyo. Naweza nikaja nikawachafua nyinyi wote hapo. Nataka kufikia jioni muwe mmeshalipa hiyo pesa. Sasa kipindi Linda anaongea na wale wateja, kumbe mchizi alikuwa anamsikiliza bana. Mchizi akatokea kuvutiwa sana na msimamo wa Linda, kwa sababu Linda anaonesha kupiga kazi kishenzi. Huku upande mwingine, leo kuna mchizi ameleta mzigo hapo nyumbani kwa Peter. Basi Linda akaenda kuupokea. Alivyorudi ndani hivi, akamkuta mchizi yupo kifua wazi. Linda akawa anakiangalia kifua cha mshikaji, ni kama akavutiwa nacho hivi. Mshikaji anamwambia kwamba Linda, Linda mawazo yako mbali kichizi. Ndio kuja kustuka, samahani saa. Unasema nini? Ninasema ulikuwa unasema mimi ndio ulikuwa unasema. Nilikuwa nasema kwamba hivi kuna mtu ameleta huu mzigo hapa na umeuangalia ndani kuna nini? Hapana, sijauangalia. Kisha Linda akasepa. Alivyokuja huko chumbani kwake, akawa anasema kwamba mimi ni secretary, sitakiwi kufikiria mambo mengine, sitakiwi kabisa. Sasa Peter akamfuata Linda, akamwambia kwamba nataka mida ya jioni hivi uvae upendeze na hakikisha umepaka makeup, ukaonekana umependeza mno. Kuna sehemu nataka twende. Basi mida jioni hivi ilivyofika, Linda akajiandaa, akajipamba kichizi. Huku ndani kwa mshikaji, naye akavaa mavazi yake kama mfungwa hivi. Alikuwa na pingu pale, akawa na mjeredi, yani ni mavazi fulani hivi sio ya Kiyahudi haya. Kisha punde Linda akaingia chumbani kwa Peter. Akawa anashangaa sana mshikaji alivyovaa. Mchizi anamwambia kwamba vipi, nimeonekana wa kitofauti leo eh? Linda anasema ndio, lakini sijaelewa kwa nini umevaa hivyo. Mchizi anamwambia kwamba nataka unifunge hii pingu, kisha uchukue na huu mjeledi, alafu unipige. Fanya kama vile wewe ndiye bosi wangu hivi. Linda akacheka sana. Namwambia unamaanisha nini wewe? Wewe fanya kama nilivyokuambia. Fanya kama wewe ndiye bosi wangu. Nataka unitese leo. Mimi nitakuwa mtumwa wako kwa siku ya leo.
Sasa iko hivi, Peter ni mchizi ambaye ameshaathirika kisaikolojia. Mara nyingi anapokutana na mwanamke na akavutiwa naye, huwa anataka huyo mwanamke ampige mijeledi. Ni jambo la kushangaza kidogo, lakini ukweli ni kwamba mchizi huwa anataka kupigwa na mwanamke anayempenda. Kwa hiyo kabla ya kushiriki tendo na mwanamke ambaye yeye binafsi atakuwa amempenda, mchizi huwa anataka huyo mwanamke amshushie kwanza kichapo cha mijeledi ndipo aendelee sasa. Sasa hiki kitu kikamshangaza sana Linda, akaona ni kitu cha ajabu mno. Basi Linda akachukua maamuzi ya kuondoka, alimaindi kishenzi, akabeba mabegi yake ili asepe sasa. Ila mchizi akawa anamzuia. Mchizi akaja kumuonesha mkataba, akamwambia msoma mkataba, kwa sababu hichi kitu ambacho ninataka ukifanye ulisaini kwenye mkataba hapa. Kwa hiyo nadhani ukiniambia hivyo utanizuia mimi kuondoka. Mchizi akasema sawa, ukitaka kuondoka ondoka, lakini utatakiwa ulipe gharama za kuvunja mkataba kwanza. Linda alivyosikia kwamba kuna gharama za kuvunja mkataba, basi ikabidi awe mpole tu, akakubali kuendelea kubaki kwa mshikaji pale mpaka pale mkataba wake utakapoisha. Basi Linda akawa anamwepuka sana mshikaji. Mara nyingine mshikaji akimkuta Linda anakula mezani, Linda anachukua chakula chake na kwenda kulia jikoni. Yaani akaamua kwamba mahusiano yao yawe ya kikazi tu na sio vinginevyo. Sasa mchizi akawa anapiga mitungi kinoma yani. Kama nilivyokuambia, ili swala la kupigwa mijeledi wakati wa tendo lilishamwathiri kisaikolojia. Kwa hiyo anavyolikosa huwa anajisikia vibaya mno. Linda amerudi nyumbani akakuta nyumba nzima inanuka pombe, alafu jamaa anakunywa tu. Akamwambia ndo nini kinachokifanya? Kwa nini unakunywa kupitiliza? Mchizi anasema unategemea mimi nifanye nini? Kwa sababu hakuna anayenijali, hakuna anayenipenda. Unadhani mimi nilipenda kuwa hivi? Sikupenda kuwa hivi. Peter, umeongea maneno mengi lakini bila kusema kitu chochote kile. Sijakuelewa. Unataka kujua? Ndio. Peter akaanza kumwelezea Linda kwamba alivyokuaga mdogo kulikuwa na beki tatu fulani hivi ambaye alikuaga namlea. Muda huo nakuta wazazi wake wapo kazini. Sasa yule dada alikuwaga anampiga sana Peter, na kisha baada ya kumpiga walikuwa wanakinukisha. Kwa hiyo Peter akajikuta amezoea hili swala la kupigwa ndipo akinukishe. Kwa maana hiyo likawa limemwathiri kisaikolojia sana. Hivyo akamwelezea haya yote Linda. Linda akamwonea huruma kichizi. Linda akaelewa kwamba mchizi hajapenda kuwa hivi, isipokuwa ni kitu ambacho kimemwathiri kisaikolojia. Basi akakubali kuanza kumsaidia sasa ili jamaa abadilike. Basi wanetu wakawa na ukaribu sana, na muda huo akawa anaangalia movie pamoja. Linda akawa anamuonesha ushirikiano mkubwa sana jamaa. Sasa mchizi alikuwa anaamini kwamba mahusiano mazuri ni yale ya kuzagamuana tu. Linda akamwambia kwamba kwenye mahusiano kuzagamuana sio kitu cha maana kiasi hicho. Anamwambia kwamba mahusiano yanajengwa na vitu vidogo vidogo ambavyo mnafanyiana wote wawili, ambavyo kupitia hivyo vitu ndipo tapelekea kuwa na chemistry kubwa, na baada ya hapo kila kitu kinakuwa kinavutia. Kwa hiyo hutakiwi kufikiria namna hiyo. Huko chumbani mshikaji ameamka akakuta ua pembeni pale kitandani kwake. Akafurahi kichizi. Baadaye akaja kumuuliza Linda kwamba nimeamka nikakuta ua pembeni yangu. Sijawahi kuletewa ua na mwanamke. Linda anasema kwamba mbona ni kitu cha kawaida hicho. Haijalishi ua amekuletea mwanamke au mwanaume. Kwangu mimi ni kitu cha kawaida tu. Huko upande wa pili Linda alikuwa amemletea mshikaji chakula chumbani kwake. Mshikaji akamwambia hebu njoo tule pamoja. Basi washikaji wakakaa pale wakawa nakula pamoja huko akipiga stori mbili tatu hivi. Baada ya kupiga stori kwa muda kidogo, mchizi akamshika mkono Linda. Akaanza kupata hisia fulani hivi. Punde si punde wakaanza kukinukisha. Kwa hiyo kikanuka pale. Baada ya mechi Linda akarudi chumbani kwake. Akawa anajilaumu kichizi kwa kitu ambacho kimetokea. Anasema nimefanya nini mimi? Sikutakiwa kufanya hivi na wala sikupanga ili litokee. Akawa anajilaumu kishenzi kwa kumtunuku mshikaji. Kesho yake asubuhi Linda akawa anaona aibu kichizi. Mshikaji akamfuata akamwambia kwamba Linda, usiku wako umeendaje? Linda anasema umeenda vizuri. Na wewe je? Mchizi akawa anasema ameenjoy sana. Anamwambia kwamba alafu kuhusu usiku wa jana. Linda akasema hapana, tusiongelee hayo mambo. Lakini pia samahani kwa kuja chumbani kwako. Kwa sababu nisingekuja huenda hili lisingetokea. Mchizi akasema kwamba usiniombe samahani. Usiku wa jana ulikuwa usiku mzuri kwangu. Sijawahi kupata usiku wa namna ile. Na nitaukumbuka ule usiku daima. Ulikuwa ni usiku wa upendo, wa furaha, wa kujali, wa kitofauti mno. Lakini wakiwa naendelea kuzungumza, kuna mtu akagonga pale mlangoni. Linda akaenda kufungua. Kuna mdada fulani anaitwa Tovia ndio alikuwa amefika. Mchizi akamuuliza kwamba umekuja kufanya nini hapa? Nimerudi kwa ajili yako. Sogea kwanza huko. Wala hata sisogei. Ngoja mimi niende chumbani. Yule dada akaenda chumbani. Mchizi anamwambia Linda kwamba hebu acha nikazungumze naye. Nahitaji kuutoa huu uchafu ndani ya nyumba yangu. Oh, basi sawa. Sasa iko hivi, Tovia ni mpenzi wa zamani wa Peter. Walikuwaga na mahusiano. Ila Tovia alikujiga kwenda nje ya nchi, kwa hiyo akawa na umbali. Na Tovia ni mwanamke ambaye amehusika kumwathiri Peter kisaikolojia, kwa sababu na yeye pia alikuwaga na mchapa ile mijeledi. Kisha ndio amtunuku mzigo. Mchizi akaja mbio huko chumbani akijiandaa kumtoa Tovia chumbani kwake, ila akakuta Tovia ameshavaa yale mavazi ya kumsurubu. Sasa kama nilivyokuambia kwamba huyu mchizi ameshaathirika kisaikolojia na hili swala.
Kwa hiyo alivyofika akawa mpole tu, Tovia akawa anamuendesha pale, anampiga mijeledi, yani akawa anamfanya vyovyote vile anavyotaka yeye. Sasa hii siku Tovia akamvuta mshikaji na wakawa wanacheza mziki pamoja. Mshikaji naye akawa anambambia tu, ila punde Linda akatokea. Ili swala likamuuma kichizi, ukizingatia naye tayari ameshaanza kumpenda mshikaji, ila akakausha tu. Sasa mambo alivyozidi kuwa mengi, Linda akajega kuondoka kwenye nyumba ya mshikaji. Ni siku mchizi amerudi nyumbani akumkuta Linda, akamkuta Tovia yupo anajiseksisha tu pale kitandani. Alivyomuuliza kwamba Linda yuko wapi, Tovia anasema kwamba ameondoka. Mchizi akamaindi kinoma, akachukua mabegi ya Linda na kumfukuza mpaka nje, ambapo mchizi akaenda kumtafuta Linda, akamwomba msamaha kwa kila kitu ambacho kimetokea. Akamwambia kwamba nimeshamfukuza Tovia, nataka kuishi na wewe na sio yule mnyama. Basi Linda akakubali kurudi nyumbani kwa mshikaji, ambapo leo wakapiga pati kubwa sana na washikaji wakawa wapenzi rasmi. Na hapo ndo nakuwa mwisho wa movie inayoitwa Personal Cupid. Niandikie maoni yako, umeonaje movie hii? Hapa ni High14 Recap na mimi ni Clever OG. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe ili uwe kwanza kupata kazi zetu pale zinapotoka. Till next time.